mtetezi ya walala hoi. Kuna vitu lazima tukubaliane nayo, ya kwamba ukionywa onyika, ya kwamba walionywa, ya kwamba itawadhuru na itawakuta na itawaramba na mtafinyika, amukusikia. Unajua kuna maswala lazima tukubaliane. Pastor Ezekiel, kabla tuende uchaguzi, alionya jamii ya Central Kenya ya kwamba serikali hii ambayo mnataka kuweka kwenye mamlaka itawafinya kwa uchumi, itawakata kwa biashara na itawafinya katika kona zote. Na Swa aliwaambia kwamba mkitukana Uhuru Kenyatta jinsi mnaendelea hivyo mtalia. Central Kikuyu community, jamii ya Gema, bila kufichana, bila kudanganyana, ya kwamba kuna njama kubwa nyinyi kama jamii kutoka Central Kenya mufinywe, muwekwe chini na mumalizwe one and for all hapa Kenya. Kuna Uhuru Kenyatta Migai, mtoto wa Mama Ngina, ya kwamba Uhuru Kenyatta alijua Ruto kama mkono wake. Uhuru Kenyatta alijua ni nani anafaa kuongoza jamii ya Central Kenya, lakini kwa sababu upotevu ya ukabila, upotovu ya kusikia, ya kwamba Uhuru Kenyatta alitoa wao viongozi ambao leo wanalia walimtukana Uhuru Kenyatta. Asio mambo ya bibi yake, Uhuru Kenyatta aliambiwa kwamba pelekee mama yake Mama Ngina. Mambo ya Raila Amolo Odinga, Uhuru Kenyatta kumudhinisha kama mgombeaji ya pande ya Azimio, the same same viongozi ambao wakutana ndani ya serikali walimwambia Uhuru Kenyatta, babangu pelekea Raila Odinga mamako mzazi Mama Ngina. Leo hii babangu Uhuru Kenyatta, ninafurahi sana jinsi umenyamaza. Ninafurahi sana mheshimiwa Uhuru Kenyatta, zidi kunyamaza. Na mambo ya uchaguzi ya South Africa ikiisha, usikuji Kenya, usikuje Kenya, chukua ndege enda UK ukiendanga. Wacha wapambane nao, wataita Limurufo, Limuru 5, Limuru 6, Limuru milioni moja, lakini solution ni mheshimiwa Uhuru Kenyatta Migai. Hadi waende na magoti zao katika milango ya Mama Ngina. Hadi waende kwa magoti zao katika nyani, katika nyumba ya Uhuru Kenyatta. No Uhuru Kenyatta, no peace. No Uhuru Kenyatta, no peace. Kwa sababu walimkejeli mheshimiwa Uhuru Kenyatta ya kwamba ni mlevi, ni muizi, ni mtu ambayo ashika kili. Mandugu zangu, Central Kenya, leo hii mheshimiwa naibu rais Rigathi Gachagua ni former deputy president. Ni former. Kwa sababu gani? Amefinywa vilivyo. Amefinywa. Mheshimiwa Gachagua apumui. Mheshimiwa Gachagua saina William Ruto ni kama mafuta na maji. Mama rafiki zangu kutoka Central Kenya, nataka niwahakikishie bila kuwaficha ya kwamba mkombozi ambaye atawakomboa katika kwenye minyororo ya William Ruto ni mheshimiwa Uhuru Kenyatta Mugai. Mpaka wa mlamo. Kingpin, kiongozi wa jamii wa Kikuyu, ni mtu mmoja. No Uhuru Kenyatta Migai. Ya kwamba kama Raila Amolo Odinga ulikuwa na chuku na Raila Amolo Odinga, kwa nini mnachukua jukumu mnaenda kuiba mbuzi zake? Mnachukua jukumu mnaenda kukata shamba zake? Mnachukua jukumu mnakata miti zake? Alafu mnasema ya kwamba maguta maguta akina Moses Kuria. Leo maguta maguta ina maguta nyinyi mwenyewe. Nini maguta? Maguta. Mandugu zangu, Central Kenya, Kenya hii hatutawahi pata kiongozi anayependa vijana, anayejali kabila zote, aliyefanya maendeleo katika pembe zote za Kenya yetu, kila kona, kama mheshimiwa Uhuru Kenyatta Migai. Lakini kwa sababu wachache walijipenda, wakaona ya kwamba Uhuru Kenyatta anapeleka maendeleo kule Nyanza, wakamgeukia nini? Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Leo nataka kusema hivi, maswala ya Ford, magari ya Soweto, magari ya Island, ya kwamba kuna watu wamekaa kwa ofisi wanaona hizo magari ni kama magari ya Wakikuyu. Mandugu zetu kutoka Central Kenya, wakati imewadia, wakati imefika, nyinyi kama jamii kutoka Central Kenya, tushikane pamoja, ya kwamba mshiposhikana Mjaluo, nataka kuhakikishia bila kuficha ya kwamba mtapotea. Without Jaluo, no Kikuyu. Kesho maandamano ya Ford. Kwa sababu gani? Amuta hai deal na Ruto jinsi tunapambana Ruto Edon. Number 1, amutaki maandamano. Number 2, munajificha. Number 3,
Munakaa tu kimala kimala tu. Unajua kama uko ndani ya serikali ama uko nje ya serikali? Kimala kimala. Sisi tunajua tuko nje ya serikali na tuko ndani ya serikali. Kwa sababu maendeleo inakuja. Mandugu zangu from Central Kenya. Kiongozi anayejali watu. Kiongozi wa jamii ya Gema. Kiongozi wa jamii ya Kikuyu ni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Migai. Hiyo ndio kiongozi wa jamii ya Gema. Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Wachana Oscar Sudi sio rika yako. Oscar Sudi ni mbunge. Oscar Sudi ndio asla. Oscar Sudi ndio mtu tunajua kwamba ni kilasi yetu. So ukipingana na mambo ya Oscar Sudi, fanya duty yako kama deputy president. Oscar Sudi ni mbunge kule kwao. So wachana kupambana na mambo ya Oscar Sudi. Hii njamo yenu ukikuja kuambia watu jo Oscar Sudi mbaya. Pambana na siasa ya Central Kenya. Wagikuyu mulitaka. Wagikuyu muliita mukapewa. Wagikuyu mulibisha mukafunguliwa. Wakikuyu muliomba mukapewa yale ambayo mlikuwa nataka. Jinsi Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alisema kwamba nimewapa mwezi tatu, ndio hii mnaona leo, ndio hii mwakuta. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Migai, na kushauri hivi babangu, usionekane karibu na hao. Jifiche kabisa kabisa. Wacha wadhulumike, wacha walie, wacha wasiege meno hadi ile siku wakuje kuomba Mama Ngina shosho yangu msamaha. Hadi siku atakuja kuomba babangu Uhuru Kenyatta msamaha. Hadi siku atakuja kutambua ya kwamba shosho yangu Mama Ngina ndio kiongozi wa jamii wa Kikuyu. Gachagua anasema ya kwamba Uhuru Kenyatta na baba yake, babu yangu Kenyatta, hadi ndio waliiba shamba ya shamba ya Mau Mau. My friend, babu yangu Kenyatta ana shamba ya Mau Mau. Babu yangu Kenyatta ana shamba ya Mau Mau. Mheshimiwa naibu rais, kama unataka kupambana na Wakikuyu, pambana na Ruto. Ya kwamba Wakikuyu walipiga Ruto kura. Sai wanaumia, sai wanateseka kwa sababu gani? Amukujua kiongozi nani? Kiongozi bora, kiongozi anayejali kila mtu ni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Migai, ndio kiongozi wa Central Kenya. Asante sana.